Bila shaka ni makala ya Ninapobanwa, makala ambayo huangazia masuala yanayokubana wewe msikilizaji pamoja na jamii pana. Ninapobanwa ingependa kumtabarukia makala ya leo Peter wa Werumburu. Jina langu ni Shisia Wasilwa. Mwana filosofia mmoja alisema kuwa, na ninamnukuu, kila mmoja wetu ni mwigizaji, ulimwengu ndio ukumbi wa kuigiza na Mwenyezi Mungu ndio mwelekezi wa mchezo wenyewe. Hapo ulimwenguni sote tunaigiza, ulimwenguni ndipo tunapoigizia tamthilia hii inayoitwa maisha, na kwamba Mungu muumba ndiye anayetuelekeza kwa sababu ndiye chanzo cha mwanadamu. Kwenye mchezo huu wa maisha zipo siku tatu kuu za maisha mwanadamu: kuzaliwa, kuoa au kuolewa, na kisha kuaga dunia. Hadi sasa ningali nadinda kukubali kuwa mwenzetu ametuaga. Kila ninavozidi kutafakari ndivyo ninavozidi kudhani kwamba mwenda zake amelala tu, na kwa kipindi kifupi ataamka na kuendelea kuchangia katika jamii. Lakini ukweli mchungu ambao hadi sasa nimekataa silani kuwafiki ni kuwa mtangazaji mwenzangu, baba, kaka, hatorudi daima dawamu. Ni ukweli mchungu ambao unaghasi, kuchosha na kuchusha moyo wangu na mashabiki kwa makala yake. Peter wa Werumburu, maarufu kwenye makala yaliyotendeka, hayuko nasi tena. Ama kwa hakika mchango wa mzalendo huyu mwana wa Kenya kwenye masuala ya jamii na tasnia nzima wanahabari hauwezi ukasahaulika. Utasahaulika vipi na makala hayo yalikuwa yanapigania haki na usawa kati ya matabaka yalionavyo na yasionavyo? Makala ambayo yalimkweza mnyonge na kumpa sauti kwenye ulimwengu uliosheheni papa na mamba. Yatasahaulika vipi na makala hayo ndiyo yamezaa makala ya Ninapobanwa? Ni sauti lorindima ndani na nje ya mipaka ya Kenya. Sauti jasiri, shupavu, ambayo haikuwa na kitetemeshi. Ni sauti ambayo kila mara ingesikika hewani, taifa zima lingesimama na kusikiza mzalendo huyu alikuwa anasema nini. Viongozi wakuu na walalahoi wangetekwa na makala yaliyotendeka. Sauti yake ilichinja na kutakasa jamii kwa viwango sawa, ikivunja mihimili ya uovu katika jamii. Wafisadi hawakusazwa saa mbili usiku juu ya alama, na marejeo yake saa moja kasorobo asubuhi kwenye ukumbi huu. Katika vita dhidi ya ufisadi, wawindaji wamekuwa wawindo, na tume ya maadili na kupambana na ufisadi imekuwa sawa na jibwa lisilokuwa na meno. Kwenye makala hayo, bunge lilitenga awamu nzima ya kujadili makala hayo. Kwamba wabunge waliguswa haikuwa mjadala. Wabunge walionekana kujiongezea mishahara kila mara, swala ambalo halikumudhi tu Mburu bali Wakenya wanyonge. Injili yake Mburu ililenga kuangazia uozo wa jamii. Swala la maadili ya viongozi na jamii pana akilipa uzito uliostahili. Hakujali mirengo ambayo mmoja alikuwa anaegemea kwenye siasa. Hapo alipendwa na wengi na pia kuchukiwa na wengi. Alipendwa kwa sababu alitetea jamii ya mlalahoi, na kuchukiwa na walalaheri kwa sababu hakuwapaka mafuta. Aliwafahamisha ukweli japo ulikuwa mchungu, kwamba injili yake ilipasua na kukata kuwili kwenye kituo hiki na data na hisi ujumnyosis, kama anavyosema mwandishi Said E. Muhammad, hisia za ujoto ujoto, ubaridi ubaridi, na mnyengereko na machozi. Nauliza maana kuntu ya maisha. Mbona mwanadamu atambe na kutaratamba maishani, akazoa atakawezeshwa kuzoa, kisha mwisho wake ukawa kama barafu iliyoyeyuka? Mbona hili ua linachanua asubuhi na kutoa harufu nzuri ya kuvutia, kisha jua linapofika utosini likanyauka kana kwamba halikuwahi kuwa na uhai? Nyote ya Mburu imefifia, ila falsafa zake na mtizamo wake utasalia nasi daima dawamu. Ninapobanwa inahisi kwamba mbegu alizopanda Mburu zimezaa baadhi ya wana ambao siku moja watakuwa na azma ya kujitosa kwenye nyanja hii ya habari. Wengine ni wanahabari japo hawajapata kiamba jengo cha kujieleza. Ninapobanwa inawafahamisha kuwa wasife moyo, kwamba ipo siku nyota zao zitang'aa na kupasua mawimbi ya redio na televisheni na kuendeleza falsafa za Mburu. Mwanangu analia kila siku, baba mama yuko wapi? Nashindwa la kusema, machozi yananitoka. Shauri yako wewe kifo, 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 kifo hakina huruma. Kuondoka kwa Mburu kuna halisi msemo kuwa ivumayo siku zote haidumu.
na kwamba mshale mzuri haukai ziakani. Kuvuma kwa zaidi ya mwongo mmoja kwenye redio kila siku sio kazi lele mama. Ametufunza kuwa na msimamo thabiti. Ametufunza kuwa kwenye mrengo wa haki na uadilifu. Ametufunza kujitolea kwa dhati kwa kila kitu ambacho tunafanya. Badala ya kulalama, ametufunza kufanya jambo japo dogo ili kuleta mabadiliko. Historia ya taifa siku moja itakapokuwa inaandikwa, Mburu atatajwa kuwa mmoja wa sauti ambazo zilichangia ukombozi wa pili nchini. Sauti yake ilikemea maovu kwenye utawala wa rais mstaafu Daniel Arap Moi kwa mapana na marefu yake. Sauti yake ilileta mwamko na uzinduzi mpya ambao Wakenya hawakuwahi kushuhudia kwenye utawala wa chama kimoja cha KANU. Kila mara akiongozwa na falsafa za usawa, haki na demokrasia. Zawadi nzuri ambayo jamii aliyoipigania kwa hali na mali inaweza ikamkabidhi mzalendo huyu ni kuendeleza moyo wa taifa yenye haki kwa kila mmoja wetu bila kuzingatia kabila, rangi wala dini. Kinachonipiga pute kama sibumboazi ni kuwa Mburu ametangulia mbele za haki na wingi wa busara, insafu na mlahaka mzuri, pamoja na amali zote njema ambazo familia na jamii pana ilikuwa ingali inahitaji kuteka kutoka kwake. Baada ya yote kusemwa, jambo moja ni yakini kama kiza na nuru, kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu wala haina doa au toa, makosa wala taksiri, apangaye yeye lazima atimie. Mtu akipatikana kuhusika na ufisadi, anastahili kuonyeshwa mti ulio karibu ajinyonge. Naamini demokrasia, na utawala wa sheria, lakini msikilizaji, hatupati suluhisho. Ninapobanwa aiombolezi kuondoka kwa Mburu mapema miongoni mwetu, bali inafurahia msingi bora aliojenga na kiamba jengo hiki cha kutetea maslahi ya Mkenya mzalendo. Ninapobanwa inafurahi nyakati nyingi ambazo Mburu alitekeleza wajibu wake kwa ukamilifu na utaalamu wa hali ya juu. Ninapobanwa inakariri kuwa mbegu ambazo ameacha zitachanua siku moja, na kwamba hatutakuwa tukijitambulisha kwa misingi ya kabila, dini wala rangi. Dhulma dhidi ya wanyonge katika jamii itakuwa jambo la historia. Mburu alikuwa na silaha tatu alizotumia kwa ufasaha mkubwa kwa zaidi ya mwongo mmoja alipohudumu kwenye kampuni ya Royal Media Services. Sauti yake ilikuwa na madende kila mara, akivuta ikipasua mawimbi mashariki hadi kusini, kaskazini na magharibi. Kalamu aliyotumia kuandika makala hayo na umilisi wa lugha ya Kiswahili aliyotumia kupitisha ujumbe wake. Ungemsikiza jinsi alivyocheza na maneno akitumia misemo, methali na wakati mwingine kinaya. Peter Waweru Mburu alizaliwa mwaka 1962. Alisomea shule ya upili ya Makuyu kati ya mwaka 1979 na mwaka 1983. Baadaye alijiunga na shule ya upili ya Musire kati ya mwaka 1984 hadi mwaka 1985. Alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi kati ya mwaka 2006 na mwaka 2009 kwa shahada ya sanaa katika masuala ya wanahabari. Kati ya mwaka 2010 na mwaka 2012 alifuzu kwa shahada ya uzamili katika masuala ya habari na mawasiliano kwenye chuo hicho. Alikuwa mwalimu wa shule ya upili ya Makuyu kati ya mwaka 1986 hadi mwaka 1997. Alijiunga na kituo cha Royal Media Services mwaka 1999 hadi kifo chake, ambapo alikuwa akisimamia idhaa ya Kiswahili. Alikuwa anaugua saratani ya tumbo. Ameacha mjane na watoto watatu. Kwa kituo hicho nahitimisha makala ya leo kwa kauli kuwa, maisha alimuuliza kifo, mbona watu wananipenda na wewe unachukiwa? Kifo alijibu, kwa sababu maisha yako ni ya uongo, nami ni ukweli mchungu, na huo ndio ukweli mchungu. Mimi ni Shisia Wasilwa.